Hii inaweza ikawa ni taarifa njema kwa mwanadada Paula Kajala, lakini vile vile ikawa ni taarifa mbaya kwa mwanadada Fahima. Usiku kwa mkia leo tumeza kushuhudia mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutrending kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa kuliko ambalo la trending kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Rayvanny kuweza kurudiana na mwanadada Paula wa Kajala. Zimeza kutoka shahidi nyingi sana na vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuthibitisha wawili hawa kuweza kurudiana, ikiwepo ni baadhi ya posti ambazo zimeweza kuonekana kupitia mtandao wa Facebook ambao mara nyingi amependa kutumia mzee baba Rayvanny. Rayvanny ameweza kumposti mwanadada Paula Kajala kupitia mtandao wake wa Facebook akiweza kuweka caption ya emoji ya kuziba mdomo, lakini vile vile akiwa ameposti picha ambayo yupo naye, nikimaanisha picha siku nyingi ambayo alikupo yeye pamoja na mwanadada Paula wa Kajala. Na inaelezwa kwamba baadhi ya mambo mengi sana ambayo yanaendelea hivi sasa ni kwamba mwanadada Paula Kajala amekwisha msamehe mzee baba Rayvanny na wamekwisha sameana na mapenzi yao yamerudi kama zamani. Mbaya zaidi inaelezwa kwamba hata gari ambalo ameweza kununuliwa juzi kati hapa na mama yake, ambavyo imeweza kudaiwa kwamba Kajala ameweza kumnunulia mwanadada Paula Kajala, kwamba gari hilo limeweza kutolewa mchango vile vile na mzee baba Rayvanny. Ameweza kuongeza kama mchango kake kwa sababu ya kuweza kufanikisha jambo hilo. Mwanadada Paula Kajala hivi sasa yupo anatamba na gari lake, lakini vile vile akizidi kuenjoy maisha juu ya mpenzi wake wa zamani kuweza kurudi na kuendelea kama zamani. Na hii ni pigo kubwa sana kwa upande wa mwanadada Fahima ambaye ameweza kuachwa tena kwa mara nyingine, kwa sababu tujizo kufahamu ni kitu gani ambacho kimepelekea Rayvanny kuweza kubadilisha mawazo na kuweza kurudi na mwanadada Paula kama jinsi ambavyo ameweza kufanya. Na hii itaweza kwenda kuwashangaza watu wengi sana ambao hawaamini jambo hili kama linaweza kutendeka, kwa sababu waliamini kabisa mzee baba Rayvanny atakuwa katika sehemu salama na atakuwa katika sehemu ya mwanadada Fahima, ambao watu wengi wanaamini kabisa ni sehemu sahihi ya yeye kuweza kuishi. Lakini ameweza kubadilisha maamuzi na hivi sasa yupo katika mahaba mazito na mwanadada Paula wa Kajala. Kwa taarifa mbalimbali ambazo zitazidi kuendelea kutending au kuhusiana na mzee baba Rayvanny, zote utazipata kupitia Rados Online TV. Kitu cha msingi ambacho unataka kufanya ni kuweza kubonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha kutani on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo kila saa kila wakati tunazidropisha kupitia channel ya kupendwa ya Rados Online TV. Wale mashabiki wa mwanadada Paula Kajala, gonga like pamoja na comment nyingi sana kupitia channel yako pendwa na kupitia comment section hapo, ili tuweze kufahamiana na tuweze kufahamu ni watu wangapi ambao wanamkubali mwanadada Paula wa Kajala. Na upande wa mwanadada Fahima, dondosha comment kuweza kuonesha kuchukizwa na kitendo hiki cha mzee baba Rayvanny kuweza kuachana tena na Fahima na kuenda upande wa pili, kama jinsi ambavyo tunafahamu kuna uhasama mkubwa sana kati ya upande wa Fahima pamoja na upande wa Paula wa Kajala.